anasema walikosa samaki jana, maana walikuwa peke yao, lakini kwa neno la Master wakamwambia tunasita, ila kwa ajili ya neno lako Bwana tutaweka nyavu, kwa ajili ya neno la Bwana tutashuta nyavu. Haijalishi jana tulikosa, haijalishi walitukataa, haijalishi walitudharau, lakini tuko na niko ambaye yupo Ebeneza, ndio jina lake. Yeye amesema nani atakaye pinga? Yeye amesema nani anaweza kupinga? Mama, yeye amesema nani anaweza kupinga? Wapo walitishwa, wanaambia yani hiyo nyumba inaingia kila mwanamke aliyeolewa kwenye nyumba, mwingine sijui aliyazaa, mwingine sijui atafanya nini. Kwa hiyo umenielewa? Hiyo nyumba ambayo inaingia ni ya wachawi. Kwa hiyo wachawi hawahitaji mwombaji. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, wachawi hawahitaji mwombaji. Bwana mwambie tena, wachawi hawahitaji mwombaji. Ile nyumba inaonyesha ni wachawi wengi sana. Hiyo nyumba siwezi kukaa pale, ndugu yangu, mpaka uione kuna kusudi. Tafuta kujua kusudi la Bwana. Unaweza ukaiacha afu umepishana na upako. Bwana asifiwe. Kuna watu walikataa mahali pa ambapo Bwana aliagiza baraka zao. Umeelewa sasa? Na huyu kama anasimama kidogo, niambie kwa mama, kama kuna watu ambao walipata taabu wakati wanapangwa kwenye ndoa la kulika nini? Wakati napangiwa kusifu, hali ya kusifu pale pale. Sio? Sisi tulikuwa tuna mawazo, tunafahamu mchungaji Kibogoto. Ulikuwa na mawazo kukutana na ushirika wa nini? Kwenye maanani ya kutosha, si ndivyo? Alafu na praise team ya kufanyaje? Praise team ya ku ya kutosha, sema ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana kinachopita ndani ni hofu ya kule kujaribu. Ukikusa fanye azma, mimi tena niingie kwenye ndoa au kwenye mahusiano. Sawa sawa. Niingie kwenye nini? Kwenye mahusiano tena ni bora nife hata sijaolewa. Sawa sawa. Ni bora nife hata sijafanyaje? Sijaolewa. Kwa nini anasema experience ya mahusiano ya kwanza inamuumiza? Hata Petro experience ya uvuvi wa kwanza iliyoumiza kwa sababu hawakupata. Lakini ni neno la nani lilikuwa pamoja nao wakati wanakuwa siku? Umeelewa? Ni kitu cha kufikiria. Kwamba ni kweli mahusiano ya kwanza yameniumiza na yamejeruhi. Lakini kwenye yale mahusiano nilikuwa kwa neno la nani? Na haya ya sahihi, kuna nini ninachosikia ndani? Mwambie Bwana kwa neno lako, naingia kwenye haya mahusiano na yatakuwa super kuliko yale ya jana. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Mwingine anasema nilianzisha biashara hapa. Hii biashara haikujibu hapa. Haikujibu kabisa, nilipata hasara. Nani jamani, nisikilize. Kuna hivi vitu elewa. Kuna kitu ambacho Mungu anakiachilia kwenye moyo. Japo umepata hasara lakini unaona mbona hapa ndipo ambapo natakiwa nifanye jamani? Haujui kuona hiyo hapo. Unataka kufanya. Sauti moja inakwambia utapata hasara kama chao. Nisikilize. Yame hiyo sauti. Shindwa kwa jina la Yesu. Kuna kila kitu hapa. Kuna neema Mungu ameiachilia. Haleluya, haleluya. Petro naye Simon. Kuna mama alikuwa anaumia ndani. Tuwekaje nyavu kwenye kilindi ambacho tayari tuliweka tukakosa? Mnanielewa watoto? Mnanielewa watoto? Kwa hiyo usiogopeshwe na kukosa jambo, kwa sababu upako wa jambo ni wa jambo na wa leo ni wa leo. Ile ofisi ya sasa ndio kila siku pale kwa pasili. Kwa hiyo ile neema ambayo Mungu aliachia chapa na aliyoachia leo, hatuwezi kuilinganisha. Elewa hiyo. Kushindwa jambo sio kushindwa leo. Unanielewa? Kukosa jambo sio kukosa leo. Ndicho kitu ambacho tunaendelea kuona.
mwambie Bwana kwa neno lako nitaweka nyavu chini. Simama kwa neno lako. Kama unaona ni kawaida, kama utaanza unaona ni nini, ni kama vile mtu kukupa karatasi leupe anakwambia ni nini, unaweza ukaamini. Kwa hiyo kuna imani iliyofanya kazi pale, ndicho kitu ambacho tunapoongea hapa. Kuna vitu kivyangalia kabisa haviwezekani. Mwambie mwenzako haviwezekani. Mwambie ni vigumu kabisa, lakini kwa neno la Bwana inawezekana. Sasa kwa hiyo cha kwanza tunachotaka ni kuichomoa hiyo hofu.